Naam, na kwa wale ambao walikuwa wanasikia fataki hapo jana na kujaribu kujificha na kuuliza kuna nini, wacha tukueleze ni nini haswa kilichokuwa kikiendelea. Jamii ya Wahindi kote ulimwenguni ilisherehekea mwaka mpya au Diwali hapo jana. Sherehe hizo zinazoandamana na kalenda ya Kihindi zinategemea na mzunguko wa mwezi na ufanyika katika siku ya 15 ya Kartik au mwezi mtukufu wa Kihindi. Sherehe hizo huandamana na matambiko mbalimbali zikiwa ni pamoja na maombi, vyakula na shamra shamra. Jai Swaminarayan, I'm Deepa Gutka from BAPS Temple. My expectation for the new year is to be friendly with everybody, have no grudges with anybody, and see good in everyone, be very, very positive in every expectations of life, and to forgive what was done in the past, and to start the new year with full of happiness, no negative in life, and everything positive, and so see good in others.